kutokana na nia zetu. Kwa hiyo wajaona wanaotafuta radhi za Allah, wanaotafuta waitwe kweli mashehe wa kidunia katika ulimwengu, wakidawa wakawa katika kusajiliwa mbele ya Mola wao, utamjua ni nani huyu, ni nani huyo ambaye ni mcha Mungu. Tukaangalia sehemu ya kwanza katika mambo matatu, tukasema jambo ambalo anapenda sana Allah, anafurahika huwa mwenye kumpokesha yeye katika tauhidi, na uwe katika kumtambua yeye, na uwe mwenye kutambua uwepo wa mitume, wajumbe zake, uwepo wa malaika, uwepo wa vitabu vyake na kadari na kheri umeamini. Lakini alqanaa, uwe mwenye kuridhika na maisha yako na hali zako, na uwe mwenye kuishi kiamri, si kujiamrishia wewe. Usijiamrie mambo aliyokuwa kinyume na sheria ya Allah. Jambo la pili tukasema as-sala. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu, ili onekane dai mwenye maana, mwenye kuonesha mfano, basi yeyote uyafati. Jambo la tatu tukahusiwa na kuonesha ubora. Jambo la tatu wa bil walidaini ihsan, na kuwafanyia wema wazazi, hali ya kuwa pepo zipo chini ya nyayo za wazazi wetu hao wawili, na uwafanyie ikramu. Na ndio maana Mtume akasema maneno ambayo alosemezwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Malaikatu Jibril alisema kumwambia Mtume, hali ya kuwa wabaya wameangukia pua, hali ya kuwa wabaya wameangukia pua, hali ya kuwa wabaya wameangukia pua. Na mtu wa pili, Mtume alikuwa akiitikia amin. Mtu wa pili ni yule ambaye ni mwingi wa kuchafuzi, ni mwingi wa kujiplaudi yeye, ni mwingi wa kujisifu yeye, ni mwingi wa kujionyesha yeye ni nani. Mimi utaniweza, mimi naweza kila kitu, hauna unachoniweza mimi. Hakuna unachosema, hakuna unachoniweza. Yuko atakayekuweza ni Muumba. Hali ya kuwa Allah kaeka jeshi, lipo jeshi lake mbinguni na ardhini, na na jeshi, kila aina ya jeshi, kila aina ya watu wanaoeta vibweka katika aina zao, basi Allah atawakomesha watu wabaya kwa ubaya wao.